نمدازي ريشلي راديو دنياوي زاجر انتريو مسوالي asubuhi bora juha likawendo misiri radio ya faransa irijuliza ukaya écoutez la différence avec Duniawe. Washirizi watukufu wa dunia web, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Riwasini ula wakati wasimulisha ni taarifa habari hatu ya hizi nyakati zenu. Taarifa habari kaunge tekelezwa harmazi la mashini ni Abu Sidia bibi Rabia Abdalla harmazi paza sauti. Dunia web. Habari kamili. Ye madrasati alfalahu yumjini wele harmai mitamihuli nguwa jihunda uharmazi ya raza uzungusa lisi wala angazija liurambushiwa mji hamji haurambushiwa netarehi ya hiyensi haswa andilisi wala angazija ikawondo wa jihunda u na banda waka ujihunda ya mfumda ruinu harma wa mji wa jumashungu ikashwa bahasha ubadilia na fikra wazimanu wakazi wa humji unu hatafsiri ya ukawa hundani na ubenufu ujuma etarehi ya humji wa jumashungu na rishili alituahiri mzima miguu mwe manotablo wa humji wa jumashongo yebenua ila tarehi ya humji harmele bavulhamu mhaja humji unu bahimi jimiragu ngiona mwaha zangu tujua kwa usiku sanga mjoma wa mwaha wa shifu na majana marandago na mingo minana na mingo shendana nili do mjua jumashongo wakaujale zina jumashongo singani ije mbambani ije haonge kurugia mwaha majana marandago yonde miji ya nyumeni no ya aswila harumeti mwaka humji wakaya wakautambalia wanukwa jala wa harumeti harumale bavu shawato kansi wakami mji wadomu wadubini usihidaha baada ya lezali sihi wanungwa tambalia warohe waka wanu wazale waili na wanawashe wane angalikamba watano na mwana memzima ni mzazi yaka mwada hamili yaka uza mwana mshi waka utawalezaha wajihata lebavuli hatulongwa kuoni kamrunge kuoni mro na ikoni wavuzo mro baada ya wavuzo mro ya mfame mwikoni hanule josi ambaya na mwini matunde wanu wala mwajue e wala wanu hindi wala wanu wa wasuili ula mahalani wani wahungu ya mzazi huu no wana ni mna mwanamume ikawa ngambisha waka wakati mwe mwanamume hakanama hakuma na mrandaru wasulima hakuma na fukari na wanazwana wana washe ni mwanashi wa himna mruwa mararu ni mbaya hamili nyo wandu hini hamasu wandu bini rata wali zaha wakawa wala wandu wasuiku ni hundu wa zambi wala wandu wa shangaya wala mzazi na wala wana wa shangaya wata wawo wala wandu watijurudi wa rejibala wa wahundu wajahata vahano wujubanu wa mblongo simura hakejaji wujubanu wa kansi alafu mzazi hare mwane zimfuna hazaya ula mwanamume ngutapilio hula mahala wangu ha yende ambie mzazi vahano waliu wala wangu waje waona mzazi hunu mahala mlonkoni wende kwenye wazamba vahe mfame mkoni hapua wangu waje mahala mlonkoni ujume waje wa kahambia kaya warohami watawa waje yebambao eni wali yangu ndio warengi hambanga mpo wangu wende wa watahe bahi wala wangu wapula waje wa watahe waje vahani tabani woku lebeala hangu siha roha mwana mnaigunda juu wahungu wangu yao ola mnamwana kwa siha ola mwanamume wa mshangalia ye mzazi uwa mwanamume Muhammad Adam mzima mingoni mwa mafundi wa balia wanazio ni wanu nguoneso sababu wa tianzia ni ziara Hamada zinu haina mwaha harumai vakansi si ufanya misafara amada inu miubali ya wanazoni wa madrasa ya hangu izungu saharuma shesi wa shangazija izungu saharuma wa bavu ili risome tarehi hasotan ya hensi ya hatu risome enamna wanadamu wa yeshiyo ili releokaya vale heli reshiyo wela ilatide heli eduna pia yeshiyo ya wakari roha si uparisa miso momiji si uparisa enamna wanadamu wa yeshiyo si uparisa enamna mijili yo ze develop mazahe miji si uparisa ze tarehe haswa tanzahe miji yodi hadafu mshinzi kukuyuri towa kena mwaha rizungusa riwono iliriparisa ze malumatizo ranzira roha rsanga sinansi humbili lodo sukuwa vili romba umuguri wasuili wela juma selione zinafasi ni wakati rujoka nuhonzia riroha wela hagari harindisa iho yodo mahala razia muhajana kwa jarandisea vuhuja hatare wasuili
wakumorshenda wakaujihunda harma meli ya kabalia maranya waroha iho marop ahondele ya harma zensiza Europa. Na hunu baada domzamo wahi ye meli inu wanazija na wararu wahensia hatu wende na hubadingo ye dunia sita ndo wavuka. Na ongu wajihundao humihununi mimadhoma na wakumoro wajihundao harma ya ensi ya Maroko. Unu narishilie Saido Marsaida Shim ikawo wende konsul wakumoro harma ensi ya Maroko. Ernika unji wa maelezo kuhusu ye ajalini. Mwezi 25 ya utu baada alikanga meli, alikamba meli yo chambre jlo upepo aliyoti zodiac ya baiza romo mitsana wanane ikao maafrika ma komorien rompi pia tsanyi hapo ya kamenda kama za kanari yo patawaona hata anabanu wanu wa roha ranzie mfumbili mazishimu majamu la yun mende malenda wakopashilia shamalambo ahfinir hajo mfumne wa subu ina waka uroha ya wata kriba wanda jana wakana nsulsanu zobarini hezo janibo armasabi li wanu zamasiu dabana hunda guverneur mtantani kama mbosho lo marahaba ya nipara ukaya ngabo mbeli wangu kamo wangu ya bari kwa mtakiba mbutana haizo mende wangu ya waka bapote waka ujua mzima ya pote ya mwanamishi shawo rojina kwa jaka ujua ngabu mzima ya mba yeye ivoirien yeye wako divar kwa kena kirta za koto divar haizo rikar mwambese sa safukari za masiu leya tabantrasi lebana kahunda usibitifu ukaya ngao waili wana umakumru wafa wafio barini imana wajibu zo barini watu ngao wano mwana vije mzima jumala barafu la hela pitali ya hunulayu na mwabe medzi ikawa wakarma jumala barafu la hivotafaya shawa wabea una kama hajisira hunda kwa masiu ka kairuwa wabea unu onsipia hazo bantasisi juwa sendeti wa wano wa walona muu siundubo mbwa benza ngabo mwanamke mzima na wanaume watano haizo wafariki warao ngabo sisi lo hunu ikao ngaranzo isaidie omkondoa hena mkomori hiyo ngabo kama kujua mpaka hoi wa muhajirina wa mna shioni ngasema dhamu nzipia ngatabia mambo zinji o wade he maisha namna walio ho shando ke milango ya tribula ili ruarenge rione jo sharifanya kana shere wa baiza maneno siliazi ya hatu shamfikirina ndo ujua kwa wima nadani shezo nsipa nganzo mkonsi na mtuma hadisi maana banu lewe sirikali kwa ndoshi lewazi ya mru yenda tuwa kitasa mbo kama mdu lapitali Senegal aunga mdu lapitali Tanzania yenda hula yenda ya kufanyi na mna nirojia na kajia kukiko au mdu wa mangondo ya sobe au mdu wa fayi ya shaka akazi ni nisia zivi rongo nsipi banuma alasa fitena njambe shizungu sha na msikitio babu anaziwe mwenji ikawu waja wajorto nida nji wa mwishi nda tina Maroku waja wa niso tawa nge watu timize misomora na zijoka watu timize misomo chakwa kutimizi au dhukuru zintavuhu zahe bahari lihindi zendelea uharumali siwa kuu la bushini vanuru zambao uli hundi zintavuhu zahe sazare sheha ye komori nge hundi hao uharumadara jaya sita hamda imzima wa dhahabu mili ya fedha na sita ya shaba na unduhu isheleza ukaya ye kipi ya mpira wa mdu ya komori iwasu ili harumazi demifinal baada watavuha zima kwa zima daona ye kipu ya larinyo ye fundaruinu wajawu wanazija na waili wa box wa wasuili haruma wa mchido final nando yiraja imamed wa Hezekilo Mengo Mirandaru uja Ali Nasir wa kilo Mengo Minane na sita na holi hondo mwendeleo wa Hezintabu Hozinu na ridungi makalma ya tekeleziwa ni waziri wa Hespor Jafar Salim uja ibalozi wa Komori Hobushini kambi Elia Shorty. Sera shaba hunu paski sinara ku sinara hasa unde shaba hunu ambasaderi bana hunu unka kana taktisi avasa ndika tribunali na kuambia anambia akanipa timu maye machi ndio sungo bio shaba hunu akumati machi na bila bila mashaba antuka idemuma idemuma ehero mashaba wala karakana tama mbaswa silva alhamdulillah wa bi alamin wanatu wartukuza wanatu atizefete
Walihondo mwasuli wa ekipi ya mpira Harmaze demi-final yinu ifurahisha Bungwa Hivenza ye coach uongozo wanazija na wanu Mohamed Burhani kaungo niso ila furaha ya hahe. Bora kazo kwa kabla match amba match kaka na kwa sio nyingi sio au para sio match mila vekendi yani historia en parto ali na u parto au de 0-0 se te interdi donc match kana pressione nyingi kana intensite kana me muhimu c'était la qualification c'est fait donc on va se préparer pour les demi finales. Sport wa jawu ye coach wa Hesuela Kant mkuu Younes Zerduk hatoa ye mfumda ruinu ye listi ya balia watabuhaji wa juu tabuha ye machi ya Hekomor ne Zambi ye tarihishe nda ya Septembro hunu Moroni. Tabuhika uonga zinjia uharmaze eliminatoire za Hekup d'Afrik yiju hendelea yuhuko Divuaro mahazuyu zilina 24. Ahondisa harma ye magoli ye wa Mando Aliamada ye wa vili ya Nick Pandor ye wararu Salim Benbwana. Upande wa hema defenseur ngabo Ahmed Swali, ngabo Yun Zahari, ngabo Akim Jaha, ngabo Akim Abdallah, Kasim Dahoma, Abdallah Ali Mohamed, Yanis Kar, Nana Rayman Dau. Upande wa hema milieu ngabo Yusuf Mshangama, Fuad Bashiru, Yasin Burhan, Said Bakari, Ayman Ahmed. Upande wa husu yema ataka ngabo Ibrahim Sufu, Leo Juja, ngabo Ahmed Mwini, William Fwana, ngabo Zaid Amir, ngabo Benjalo Dusuf, Swali Hisana, Alimadi Hamuso, ngabo Said Jambaye, Anfan. Rizambando inu de list ya watabuhaji wajuka utabuha ndaona Ezambi hunu Komoro ya tarihishenda ya Septembro kabil arumeshu wanza Shampira Shamaluzini. Armalisi wala nzuwani ngarjuhudhu kuria ukaya mafali ya ubaya mfumu watabuhu wa kishababi wajimizi wani la meri ya Mironti huja wakazi wa homjiunu ya endele ya ye mfumda ruinu haruma homji wa Mironti. Yanu mafali kao nganjia uharuma isherehi ya mahakume na miraru randile chama la kishababi linu launa lejua. Shamai kaolu shulihani hanumodilosu ni wa homji. Narishulie Ustaz Hamidun yeonesa ye faida ya mkubadzima. Allah subhanahu wa ta'ala asran biambar sikana risike yungwe ya Allah subhanahu wa ta'ala maislamu wala ritampushiana bimana mba kulantu ngwe iliyo amba yoto ngeza ufomoja uparwana lazimani rifanya jitadi risike ufomoja be risike shuslamu wa taswimu bihabu lillahi jamia wala tafaroku nregendo ngwamba al-rasul sallallahu alayhi wa sallama أسلم بما الجماعة رحمة والفرقة عذاب وفمجاء وزور رحمة يما أبدا بروانا ونانترون جمانا كلانترون ويجاونا ويما بي فرقة كلانترون ويتامبوا وانترو زو تامبو دسكاو ميسيبانا رومبوفونا كلانترون ويليامبا يتورتون جساري سفنزانا هاهمباني مفانو لو جيل فانريلي وفاني na koka mbalo tishivi watu wano mnyawe na ikamtu baba na ikamtu mama timnunulia mwale ni mbeo hama abashu islamu wangu na wae wangwai bafentorongo amba yale masadaka nandralalia lina janimbo unu mwanga miteni mtuwe dunia haraka mana tini mana karisiva unu vomoja mana karisiva ndana shi islamu vavuazo nilambiana amba kulantu ngwe totonge sao arvenza na shuslamu na risi kemihono mili vavu madarso namba ukuwende beyi konsera koe ito wadei na mnayo arsika na mihono mili maana wanzono warongo amba nkofu moja kaifusundra wala mnyongo moja wapeo uoka uhunzu bempaka wantu wa sika na vano vomoja. Avori simiade usika na vano vomoja na gosba na taala atorjali artole zrombo. Dunia Web. Tampaka na banu wa stamili fuanza ni watukufu wa hii Dunia Web ndora kwa ukaza kifu ya taarifa habari ya hatu ya hizi nyakati zinu. Ezalbaki ya mgenu mbeshila ni marhaba ulo mudaika wa mstamili ya ubaki wa zimana sina mba mnyezi mgu jirona netena arumata taarifa habari za saya yekai jala waiza harihansi na muanu.